Hali si hali hapa Arusha, Tanzania, makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kama unaviona bendera zote sita za nchi zilizoko Afrika Mashariki, nusu mlingoti, manake heshima ya mwisho kwa John Pombe Magufuli. Niliamua kuongea na wenyeji hapa Arusha, na hivi ndivyo watakavyomkumbuka rais wao John Pombe Magufuli. Rais wetu alikuwa mzalendo, alijitoa, na wakati mwingine alikuwa akisema niko tayari hata kuutoa uhai wangu. Na tunaona alikuwa anaumwa, lakini bado alikuwa anafanya ziara za kushtukiza. Alikuwa anajitolea kwa kweli. Kwa hilo nitakukumbuka sana rais wangu. Naweza nikamkumbuka Rais Magufuli kama mtu ambaye alikuwa na upeo mkubwa wa kuanzisha mambo ambayo marais wengine hawakuweza kuyaanzisha, na kuweza kuonyesha heshima ya ofisi. Ukiwa unahitaji huduma katika ofisi, aliweza kurejesha heshima. Ni kiongozi wa pekee kabisa ambaye kwa kweli hatukutegemea atafanya mambo makubwa kama aliyoyafanya. Wale watu ambao ni wa chini amewasaidia, wamepata mikopo, na kwa kweli kila mtu anashukuru kwa hilo, maana watu hali ilikuwa mbaya. Je, Wakenya wanaofanya kazi hapa Tanzania watamkumbuka Rais John Pombe Magufuli vipi? Julius Githimi ni mwanahabari kutoka Kenya anayefanya kazi hapa Arusha, Tanzania. Alitaka kuleta kitu ambacho tunaita sanity katika media, kwa sababu unakuta kwamba wakati mwingine wanahabari hali ya kukurupuka, labda kufanya mambo ambayo ama kuandika masuala ambayo hayajajulikana vizuri ama hayajaeleweka vizuri, bila kuingia kwa kina labda kwa watu wahusika ama serikali kujua masuala jinsi yalivyo. Alihakikisha kwamba kila mwanahabari na kila media ni lazima uwe umeandikishwa na idara ya mawasiliano almaarufu TCRA. Ukiwajibishwa na mamlaka husika, utawajibishwa kama mwanahabari, hutawajibishwa kama mtu ambaye alikurupuka kutoka kijijini akaja akaweka maneno yake labda kwa namna moja ama nyingine, maneno ambayo hayaeleweki. Kwa hivyo aliweza kuregulate kwa namna hiyo. Kutoka makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki hapa Arusha, Tanzania, jina langu ni Ila Jamwangi.